الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. Kwa mara ya mwisho tulishia katika aya 124. Napaswa leo tuondokee kwenye aya 125. Aya isemayo waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. Aya tulizomalizia kwenye darasa iliyopita, Allah amesema laisa biamaniyikum wala amani ahli alkitab. Ridha ya Allah haipatikani kwa matumaini yenu nyinyi Waislamu, wala haipatikani kwa matumaini ya watu wa kitabu. Man ya'mal su'a, atakayefanya uovu yoyote yule, hata huyo anayejiona ana dini, atakayefanya uovu yujza bihi, atalipwa tu uovu wake. Wala yajid lahu, na wakati wa kulipwa uovu wake hatompata min duni llahi, ukimwacha Allah, waliyan wala nasira, hatompata mtu wa kusimamia kesi yake mbele ya Allah, wala hatompata mtu wa kumnusuru baada ya kuhukumiwa adhabu. Waman ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha, na atakayefanya katika mambo mema, awe mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'minun, kafanya wema wake baada ya kuwa ni mu'min, kaamini alafu akafanya jambo kwa muktadha wa imani yake, fa ulaika yadkhuluna aljanna, hawa ndio watakaoingia peponi. Allahumma ja'alna minhum. Wala yuzlamuna naqira, na hawatadhulumiwa hata chembe katika malipo ya amali zao. Waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Kama kuna mtu anataka ajihakikishie usalama, ajithibitishie kuwa kashika dini ya sawasawa, dini ya sawasawa ndo hii inayozungumzwa kwenye aya 126. Waman ahsanu dinan, hakuna mtu aliyekaa kwenye dini vizuri zaidi. Aya imeanza kwa swali, lakini maana yake ni taarifa. Waman ahsanu dinan, ni nani aliyekaa kwenye dini vizuri zaidi? Maana yake hakuna mtu aliyeshika dini vizuri zaidi
mimman, kumshinda mtu ambaye aslama wajhahu lillahi, kajisalimisha kwa dhati yake mbele ya Allah, yani kamkubali Allah, anamuamini, kamuweka mbele ya macho ya moyo wake na anamwabudu kama anayemuona, kama tulivyoambiwa katika ile hadithi ya Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza mal ihsanu, ihsani ni nini? Mtume akajibu al-ihsanu an ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani ni mtu kufikia kiwango katika maisha yake ya ibada akawa anamwabudu Mola wake kama wanaonana, ijapokuwa binadamu hamuoni Mola wake, lakini huyu binadamu ana uhakika, mimi Mola wangu ananiona. Kwa hiyo huyu ndo muhsin. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye kafanya ihsani ahsana dinihi, dini yake kaishika vizuri zaidi, mimman aslama wajhahu lillah. Aliyeshika dini vizuri zaidi ni mtu aliyejisalimisha kwa dhati mbele ya Allah, wa huwa muhsinun, tena akawa ni mwenye kutenda vizuri ibada zake, amali zake. Wattaba millata Ibrahima hanifa, katika maisha yake ya ibada akafuata mila ya Ibrahim ya kumpwekesha Allah. Hanifan ni mtu ambaye yeye dini yake ni tauhidi, kampwekesha Allah peke yake, kaacha dini nyingine, mila nyingine zote zilizopo duniani. Huyo ndo anaitwa hanifa. Watakhadha Allahu Ibrahima khalila, Ibrahimu baada ya kumpwekesha Allah, Allah akamfanya rafiki yake wa karibu, mwandani wake. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, na ni milki ya Allah vitu vyote vilivyoko mbinguni na vyote vilivyoko ardhini, zikiwemo na mbingu na ardhi zenyewe. Wa kana Allahu bikulli shay'in muhita, na Allah amekizunguka kwa elimu yake kila kitu katika maeneo ya mbingu na ardhi. Wayastaftunaka fi nisai, wanakuuliza fatwa, wanakuuliza ufumbuzi wa nini hukumu na haki za wanawake. Watu wanamuuliza Mtume na Allah anamwambia Mtume, watu wako wanakuuliza kuhusu haki za wanawake kwao. Wanawake wana haki gani kwao wanaume? Qulillahu yuftikum fihinna, waambie Allah atakupeni fatwa kuhusu haki za wanawake. Wanakuuliza wewe, lakini waambie Allah atakupeni fatwa kuhusu haki za wanawake kwenu, na si za wanawake tu. Wama yutla alaikum fil kitabi, atakupeni Allah fatwa ya yale mlioandikiwa kwenye kitabu. Kuna maagizo mmesomewa kwenye kitabu hiki. Fi yatama nisai, yanayohusu haki za mayatima wa kike. Allati, mayatima ambao la tutunahunna ma kutiba lahunna, hamuwapi kile walichofaradhishiwa. Kuna wanawake hamuwapi haki zao ambazo mmefaradhishiwa muwapi. Yani kuna watu walikuwa wanaona kumwoa mtoto yatima ni ndoa ya dezo, unamuoa bila ya mahari au bila ya mahari mengi. Ndio maana Allah akawatetea kusema katika hizo haki za wanawake mnaoziuliza ni pamoja na haki za watoto yatima ambao mnawadhalilisha kwa kuwaoa bila ya mahari, bila kuwapa haki yao waliofaradhishiwa. Watarghabuna an tankihuhunna, na nyinyi mnapenda kuwaoa hawa lakini mnawadhulumu. Na si kwa wanawake na mayatima peke yao, walmustadhafina min alwildani, pia Allah atakupeni fatwa kuhusu haki za watoto wa kiume ambao ni dhaifu. Mustadhafina ni watu ambao hawana wadhamini, wanyonge, min alwildani, katika watoto wa kiume. Pia Allah atakupeni fatwa ya kukaa nao hao mayatima wa kiume au watu wanyonge tu wa kiume.
Wa antakumu lilyatama bilqisti, pia katika hizo haki mnazoziulizia Allah atakupeni fatwa juu ya kusimamia haki za mayatima kwa uadilifu. Wama tafalu min khairin, na kwa ujumla khairi yoyote mtakayofanya kama waumini. Wama tafalu min khairin, khairi yoyote mtakayofanya hapa duniani, fa inna Allah kana bihi alima, mfahamu khairi hiyo Allah anaijua. Nyewe fanyeni tu vizuri, Allah anajua nini mmefanya, atakihifadhi mlichofanya na atakulipeni kwa uadilifu kwa mujibu wa mlichofanya. Chochote katika khairi mnachofanya Allah anakijua. Na bismillahirrahmanirrahim, tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah, ni nani aliyeshika dini vizuri zaidi kumshinda mtu ambaye amejisalimisha kwa dhati yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndo Uislamu, alistislamu lillahi, mtu kajisalimisha mbele ya Mola wake, anaogopa kufanya ambalo Mola wake anachukia na anapenda kufanya ambacho Mola wake anapenda, na anaogopa kuonekana jeuri au dharau kwa kuzembea kufanya alichoamrishwa kufanya. Huyo ndo Muislamu mzuri, ndo aliyeshika dini vizuri. Waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi, ai maana yake la ahadun ahsanu dinan, hakuna yoyote ambaye ana dini vizuri, kashika dini vizuri, mimman, kumshinda mtu ambaye inqada li amri llahi wa shar'ihi, anatekeleza kwa vitendo amri za Allah na anaishi maisha ya sheria, yuko juu ya sheria za Allah, anazifuata, anazitekeleza. Sio yuko juu kwamba yeye kazikandamiza, hapana. Kama wanavyosema watu wa falsafa, nobody is above the law. Hakuna mtu aliye juu ya sheria, kwamba yeye sheria hazimuhusu, zinawahusu wengine tu, wote wako chini ya sheria. Kwa hiyo mtu mwenye dini nzuri, alladhi, ni yule ambaye inqada li amri llahi wa shar'ihi, anatekeleza kwa vitendo amri za Allah na yuko katika kuishi chini ya maisha ya sheria. Wa akhlasa amalahu lillahi, na anapotenda matendo yake, amali zake, anakusudia kutaka radhi ya Allah. Huyo ndo aliye kwenye dini. Anafanya hivyo wa huwa muhsinun, hali ya kuwa ni muhsin, yani yeye anafanya kama yuko na Allah pamoja, wanaonana. Kwa hiyo pa kuona haya anaona haya, pa kuraghibika anaraghibika, pa kujihimiza yeye mwenyewe anajihimiza, kwa sababu anajua chochote ninachofanya, popote nilipo, Allah ananiona. Kwa hiyo anakuwa yuko makini, anajichunga, hahitaji kuchungwa wala kupewa mawaidha mengi. Yeye wajibu wake mbele ya Mola wake anaufahamu vizuri. Muhsin, wa huwa muhsin, anatekeleza amri za Allah, anafuata sharia na anafanya amali zake kwa ikhlasi, hali ya kuwa ni mtu muhsin. Na tumeambiwa al-ihsanu an ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani ni mtu kufikia daraja ya imani yake, maisha yake ya ibada, anamwabudu Mola wake kama anayemuona, anamuogopa, anamuonea haya, kama wako pamoja. Fa in lam takun tarahu, ijapokuwa kwa uhakika mtu hamuoni Mola wake, lakini moyoni mwake ana hakika, fa innahu yaraka, yeye Allah anakuona wewe. Kwa hiyo tembea kwa adabu, heshima, uone haya, usizembee kudharau mambo ya kheri, na usidharau kufanya mambo ya shari ukayadogosha ukasema hili dogo tu, hili dogo tu.
Allah anakuona. Kwa hiyo wewe uiweke hiyo akilini, mimi ninaonekanwa, utakuwa una discipline, utafanya vizuri mambo yako. Wa huwa muhsinun, ai maana yake muti'un lillahi, mtu mwema ni yule aliyemtiifu kwa Allah. Amri anazojua nimeagizwa, hazembei hata moja katika kuzitekeleza. Muti'un lillahi, muhsin anakuwa ni mtiifu mbele ya Allah, mnyenyekevu kwa Allah. Mujtanibun linawahihi, anajitahidi kujiepusha na yale ambayo Allah kakataza. Usifanye hichi, hafanyi kweli. Sipendi hichi, anakikimbia kisichopendwa na Allah. Napenda hichi, anajituma kufanya kinachopendeza kwa Allah. Huyo ndo muhsin. Muhsin huwa alladhi, huyo ni mtu ambaye muti'un lillahi, ni mtiifu kwenye kutekeleza amri za Allah. Mujtanibun linawahihi, halafu anajituma kujiepusha yale yaliyokatazwa na Allah. Huyo ndo muhsin, na huyo ndio mwenye dini vizuri, kashika dini sawa sawa. La tatu, wattaba millata Ibrahima hanifa, maisha yake ya kiibada anafuata mila ya Ibrahim, ambaye Ibrahim ni mtu kielelezo katika kumtii na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fatammahunna, tumepita kwenye suratul Baqara. Alipopewa mitihani mingi Ibrahimu na Mola wake, akaifaulu yote, kafanya vizuri. Qala, Mola wake alisema kumwambia Ibrahim, inni ja'iluka linnasi imama, nimekufanya wewe Ibrahim kwa watu uwe ni imamu. Na imamu huwa ni mwenye kufuatwa, mwenye kuigwa. Ju'ila al-imamu liyutamma bi, kajaaliwa imamu ili watu wengine wawe nyuma yake kumfuata. Kwa hiyo Allah karidhishwa na mwendo wa Ibrahim, akamwambia, wanaotaka kuja kwangu nikiwa nimewaridhia, nataka wakuige wewe, wakufuate wewe. Hata mtume wetu naye Muhammad sallallahu alaihi wasallam kausiwa na Mola wake afuate mila ya Ibrahim hanifa. Kwa hiyo hakuna mwenye dini nzuri kuliko anayemfuata Ibrahim. Hata mtume wetu ukimfuata yeye kaambiwa amfuate Ibrahim. Kwa hiyo mwenye dini iliyonyooka ya sawa sawa, inayokubaliwa na kuridhiwa mbele ya Allah, ni yule ambaye ana sifa hizi. Aslama wajhahu lillahi, kajisalimisha totally kwa Allah. Anajua mimi ni kiumbe, yupo muumba wangu na ananiona kwenye kila ninalofanya, popote nilipo. Wataba millata Ibrahima hanifa, alafu mtu huyu anayemwamini Allah, aliyejitupa kwa Allah, maisha yake anapoigiza mwenendo wa maisha yake ni kwa Ibrahim, ambaye alimpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wataba ad-din alladhi, mtu mwenye dini nzuri ni yule aliyefuata dini ambayo kana alayhi Ibrahim Khalilur Rahman, ndiyo dini au mwenendo wa maisha aliyokuwa nao Ibrahim, ambaye ni rafiki mwandani wa Allah mwingi wa rehema. Mustaqiman ala manahijihi, mtu huyu aliyeshika dini vizuri anatakiwa awe na istiqama, kanyooka katika kufuata manahij za Ibrahim. Wasabilihi, anaishi kwenye njia yake ya maisha kajifananisha na njia alopita Ibrahim, wa huwa dinul Islam, na dini ya Ibrahim ni dini ya kiumbe kujisalimisha kwa muumba wake, ni Uislamu. Mwenye dini ya sawa sawa ni mtu aliyejisalimisha kwa Allah, Muislamu. Tena ukisema zote dini bwana, zote utafika mbinguni, hayo maamuzi yako mwenyewe.
shika utakacho uone kama utafika mbinguni. Mwenye dini sahihi anayetambua mimi ni kiumbe, yupo muumba wangu, akatengeneza mahusiano mazuri baina yake na muumba wake, ndio kujisalimisha. Watakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah amemfanya Ibrahim ni rafiki yake wa karibu, mwandani wake. Karidhishwa Allah na dini ya Ibrahim. Kwa hiyo anayetaka kuwa na dini nzuri, anayetaka kusifiwa kuwa kashika dini au kafuata dini sawa sawa, afuate mwendo wa Ibrahim alayhi salam. Yani watakhadha Allahu Ibrahima khalila, ay maana yake safiyan istafahu, Ibrahim ni mteule, msafi wa tabia, Allah kamchagua. Limahabbatihi, kwa sababu ya mapenzi yake ya kupenda ridhaa ya Mola wake. Wa khullatihi, na Allah naye akampenda akamfanya khalili wake, na khalil ni zaidi ya rafiki, sahib, yani ni mwenye mapenzi nawe ya ndani kabisa, ndio anakuwa khalil. Kwa hiyo Allah kamfanya Ibrahim ni khalili wake, karidhishwa naye sana. Qala Ibn Kathir, mwanachuoni Ibn Kathir amesema, fa innahu intaha ila darajati al-khullati, Ibrahim amefikia katika daraja ya huo urafiki wa karibu na Allah, kaitwa khalil, allati, ni daraja ambayo hiya arfa'u maqamati al-mahabba. Hapa katika yale mahaba, hiyo ndo daraja ya juu zaidi ya mahaba, mapenzi ya mmoja kumpenda mwingine. Daraja ya juu ndo kumuita khalili, huyu khalili. Kwa hiyo Allah kamfanya Ibrahim khalila, kampenda sana, kama ambavyo na huyu kiumbe kampenda sana Mola wake. Kwa hiyo mapenzi waliokuwa wanapendana ndio yakafikia daraja hiyo ya khulla, urafiki wa karibu. Wa madhaka illa likathrati ta'atihi li rabbih, hakufikia Ibrahim daraja hiyo isipokuwa ni kwa mapenzi yake makubwa ya kumpenda Mola wake. Hakuwa akipenda kumuasi, kumuudhi hata kwa dogo, mpaka lile ambalo kwa wewe unaona haliingia akilini, la kuambiwa basi kama unanipenda kweli chinja mwanao, natekeleza, kuonyesha kwamba mapenzi yake kwa Mola wake makubwa zaidi kuliko mapenzi yake kwa mwanawe. Allah akaambia basi nimeridhika, umetekeleza kweli, kweli uko sawa. Aya ifuatayo, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, vitu vyote, viumbe vyote mbinguni na ardhini ni vya Allah. Kabla ya hapo, kabla ya Allah kuviweka havikuwepo, alikuwepo mwenyewe tu peke yake. Kwa hiyo vitu vyote vya mbinguni na vyote vya ardhini ni vya Allah, khalqan wa milka, ni vyake kwa kuviumba na kwa kuvimiliki, yeye ndo anayeviendesha. Jami'u ma fil kainati, vitu vyote vilivyoko ulimwenguni. Tukizungumza ulimwenguni sio hapa ardhini peke yake, mbinguni na ardhini. Malakihi, milkihi wa abidihi wa khalqihi, vitu vyote vya mbinguni, vya ardhini na katika eneo la baina ya mbingu na ardhi, vyote ni vya Allah. Milkihi ni milki yake, wa abidihi ni vitumwa vyake, wa khalqihi ni viumbe vyake, Allah ndo kaumba. Wa huwa almutasarrifu fi jami'i dhalik, Allah ndiye mwenye kufanya tasarrufi katika maeneo yote ya mbinguni na ardhini, anayamiliki na kuyaendesha yeye atakavyo.
Kwa hiyo huwezi kuchukua hichi ukasema cha fulani, hiki cha fulani, vyote ni vya Allah. La radda lima qada, hakuna anayeweza kurejesha maamuzi ya Allah, kwamba Allah kaamua hivi atokee mwingine asema hilo haliwi, hatukubali. Hakuna anayeweza kurejesha maamuzi ya Allah, kwamba Allah kaamua jambo mwingine aseme hili nitamzuia, hili hatolifanya. Wala muaqiba lima hakama, wala hakuna anayeweza kufuta hukumu yake, kwamba Allah kahukumu jambo mwingine asema ninafuta maamuzi hayo. Anavyohukumu Allah ndo hivyo hivyo, kwa sababu vyote mbinguni na ardhini ni vyake. Yeye ndo huamua atakacho na kufanya atakacho, na hakuna anayeweza kufanya tofauti na matakwa ya Allah. Wa kana Allahu bikulli shay'in muhita, na Allah subhanahu wa ta'ala hajawacha kuwa ni mwenye kukizunguka kwa elimu yake kila kitu. Kila kitu kakizunguka, anakifahamu vizuri, vyote ni vyake na anavielewa vyema. Yani maana yake wa kana Allahu bikulli shay'in muhita, ai maana yake ilmuhu, elimu yake Allah, utambuzi wake Allah, nafidhun fi jami'i dhalika, umevienea viumbe vyote vilivyoko katika mbingu na ardhi, mpaka vidogo vidogo ambavyo sisi wenyewe pia hatuvielewi. La takhfa alayhi khafia, hakuna kitu kinachoweza mbele ya Allah kujificha kama kinachoweza kujificha kwako wewe binadamu. Ukawa umo ndani ya mwili wako, lakini hujui mnaendelea nini umo mwilini mwako. Allah anajua yanayoendelea mwilini mwako na yanayoendelea ndani ya vilivyomo ndani ya mwili wako. Allah anavijua. Yani mwili umejengeka kwa punje ndogo ndogo, cells. Lakini cell ambayo ni unicellular animal ni kiumbe chenye seli moja, nacho ni kiumbe chenye uhai kinajitegemea. Kwa hiyo vilivyomo ndani ya hiyo cell, vinavyounda hiyo cell, vinafanya kazi zake chini ya uangalizi wa Allah. Wewe mwenyewe hujui. Wewe mwenyewe hata hujui cell zinazopotea, zinazoumbwa mpya, hujui. Maana wewe kila siku unabadilika. Kama unavyoona mti unapukusa majani, haya makongo yanapukutika, yanaota mapya. Na binadamu naye yanafanyika hivyo hivyo, lakini binadamu hana majani. Kuna cells ambazo zinafanya kazi kwa muda, ukifika ukomo muda wake zinakufa, zinatoka. Kwa hiyo ukioga vizuri asubuhi, mchana ukajisugua, unasema unatoka nongo, ni dead cells. Zimemaliza muda wake, zinatoka. Natengeneza takataka, unatupa. Unabadilika hata sura, muonekano, kila siku mabadiliko yanafanyika. Wewe hujui. Wewe unafurahia maisha. Kwa hiyo Allah anajua kila kitu, kikubwa kidogo, kinachoonekana kisichoonekana, kiko kwenye elimu yake. Mambo ambayo binadamu hajui, yeye Allah anayajua yote kwa ujumla wake. La takhfa alayhi khafia, hakuna kitu ambacho kwa Allah huwa kinajificha. Hivi vingine havioni, vinampita upande, hakuna hicho kitu. Anajua kila kitu. Aya ifuatayo anasema wayastaftuna kafin nisa'i. Hii Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayastaftunaka fi nisa'i, watu wako, raia wako, wafuasi wako wanakuja kukuuliza fatwa kuhusiana na wanawake. Wanawake kabla ya Uislamu walikuwa wanadhalilika sana, wanakandamizwa sana, hawana cha kusema mbele ya mwanamume, na hawana pa kushtaki kwa lolote wanalofanyiwa na waume zao. Yani mwanamume ana madaraka yaliyopitiliza kiwango kwa mkewe, anaweza hata akamuua. Wakwe wasisubutu kusema kitu. Mtoto wao kauawa na mkwe wao, wanaua watoto wao wachanga wanaozaliwa wa kike, na hakuna anayehoji hilo, sababu wanawake walikuwa wamedharauliwa kupita kiasi. Uislamu ndio umekuja kuwakomboa wanawake
na ukawapa hadhi zote na heshima zote. Sasa baada ya kufahamu haki za wanawake na utetezi wa Allah kwa viumbe wenye udhaifu kama wanawake, mayatima, watoto, wale wenye kuogopa, waliokuwa wamepata imani na waliokuwa wanaulizia vitu kama hivi. Sasa hawa mayatima tukae nao vipi? Mali zao tunaambiwa tusizidhulumu, tutaishije sasa? Si basi tuwaache wao na mali zao? Bado wadogo, wako kwenye umri tegemezi, mtawaachaje na mali zao? Si ndo kuwadhulumu tena? Kaeni nao na muwatunzie. Maelekezo kama tulivyopita kwenye suratul Baqara, hata kwenye Ali ya Imran, vipi mkae nao, zipi haki zao. Kwa hiyo hapa Allah pia anawaambia Mtume, watu wako wanakuuliza, wanataka ufumbuzi, fatwa kuhusiana na haki za wanawake, ili wawe na salama mbele ya Mola wao. Hawa wanawake hasa haki zao ni zipi wao za kuwatekelezea? Wayastaftunaka fin nisa'i, ai maana yake yasalunaka, watakuuliza au wanakuuliza ewe Mtume, amma yajibu alaihim, lile lililo wajibu kwao wanaume. Wanakuuliza wewe Mtume, amma, kuhusiana na mambo ambayo yajibu alaihim, yanakuwa ni wajibu wao, fi amri nisai, kuhusiana na mambo ya wanawake, wake zao. Wana haki gani kwetu tuwatekelezee? Tusije kwa tunafanya mambo kienyeji kwa mazoea, kumbe tunaingia hatiani. Maana kila aya inakuja kali, kila makemeo inakuja makali kuhusiana na kuwadhulumu viumbe hao. Sasa wanakuuliza haki zao na wajibu wa wanaume kwa wake zao ni nini? Kul, wakikuuliza jawabu yako katika kuwajibu, wajibu hivi. Kul, waambie, yani ndo tunaambiwa tusome hapo. Waambie, Allahu yuftikum fihinna. Haya masala ya haki za wanawake kwa waume zao au wajibu wa waume kwa wake zao sitoyasema mimi sikwambieni jambo kwenye hili, isipokuwa Allahu yuftikum fihinna, Allah mwenyewe ndo atakayekupeni fatwa juu ya haki za wake kwa waume zao au wajibu wa waume kwa wake zao. Allah mwenyewe ndo anatoa maelekezo ya haya, na si wake tu. Wama yutla alaikum fil kitabi, pia Allah atakupeni fatwa juu ya kile mlichosomewa kuhusu wanawake kwenye kitabu. Tumepita kwenye suratul Baqara kwenye aya zile za ndoa, mirathi, eda na mambo mengine, majukumu ambayo ni wajibu kwa wanaume kuyatekeleza kwa ajili ya wake zao, wajane wao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo anakupeni Allah wajibu wenu kwa wake, na atakuelezeni Allah fatwa juu ya yale aliyokusomeeni kuhusu haki za wake au wanawake fil kitabi, ambazo mmeshaandikiwa kwenye kitabu hiki. Nyinyi tu muyatie kwenye utekelezaji. Qul lahum ya Muhammadun, kama wanauliza katika jawabu yako waambie waulizaji ewe Muhammad, yubayinu Allahu lakum, masala haya atakubainishieni Allah mwenyewe. Allah atabainisha kwenu. Ma saaltum, haya mnayouliza sitotoa mimi jawabu. Yubayinu Allahu lakum, Allah atakubainishieni nyinyi ma saaltum, jawabu za haya maswali mnayouliza. Fi sha'nihinna, kuhusu habari za wanawake. Wa yubayinu lakum, na pia Allah atakubainishieni, si kwa wake tu, atakubainishieni pia, atakupeni detailed information, ufafanuzi na uchanganuzi wa kina, ma yutla fil Qur'ani, zile aya mlizosomewa katika Qur'ani, min amri mirathihinna, zinazohusu mambo ya mirathi ya mali.
Kuna aya kama tulipopita mwanzo wa sura hii, kwenye aya za kuanzia aya nambari 7 mpaka ya 11 na 12 zikajumlisha mgawanyo wa mirathi. Lakini Allah amesema lirijali nasibum mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinisai nasibum mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu au kathura nasiban mafruḍa. Kabla ya Uislamu mwanamke alikuwa harithi chochote. Mtoto mdogo alikuwa harithi, yani mali kama kafa mtu mwenye mali anairithi mwenye nguvu tu, japo atakuwa si wa karibu naye sana. Usema huyu mimi ndugu yangu, mali yote leteni kwangu. Na kila akiwa mbabe ndo ana nguvu zaidi, kwa sababu kauli yake ni sheria kwa watu wengine. Watu watamuogopa. Amali bwana akachukua fulani, ndo imetoka hiyo. Kama kuna vitoto vidogo vya marehemu havigusi kitu. Sharia zao walizojitungia, mtoto harithi kitu. Kwa hiyo anakuwa mtoto yatima kwenye mazingira magumu, na anaanza maisha ya kujitegemea. Kama hakuwa chizi, basi anakuwa yuko katika maisha ya tabu mno, mpaka kujipanga, kutengeneza mazingira, akamiliki chake, shida inakuwa. Kwa hiyo kwa sababu ya wenye nguvu kutumia nguvu zao vibaya, mambo mengine Uislamu ulipokuja aliyatawalia Allah mwenyewe. Hakumwambia hata mtume haya yatolewe ufafanuzi. Ndo kama hapa jawabu hakuambiwa mtume ajibu yeye, kaambiwa kulillahu yuftikum fihinna. Allah ndo atakayekupeni ufafanuzi juu ya hichi mlichoulizia, si changu. Muogopeni yule aliyewamiliki, ndo atakayekupangieni utaratibu. Kwa hiyo kullahum ya Muhammadun, wanakuuliza watu wako, lakini waambie Allahu yubayinu Allahu lakum ma sa'altum. Allah ndiye atakayekubainishieni ufafanuzi na mchanganuo wa hichi mlichohoji, mlichouliza. Fi sha'ni nisai, kuhusiana na mambo ya wake. Wa yubayinu lakum, na pia Allah atakubainishieni ma yutla fil Qur'ani, zile aya zilizokuja zinasomwa kwenye Qur'ani, min amri mirathihinna, kuhusu mambo ya mirathi ya wanawake. Mwanamke ana fungu lake, anastahiki alipate kwa mrithi wake, kwa yule ambaye anamrithi. Kama ni babake, mume wake, haki yake apewe. Mwingine akishakufa mume, ndugu wa mume wanachukua kitu chote, wanasema chetu. Pengine baba au mama yuhai anasema mali ya mwanangu yangu. Kizuka anatimliwa nyumbani. Mpaka sasa hivyo Uislamu ndo upo, watu wanafanya ushenzi kama huu. Anafukuzwa kizuka from day one, kwa sababu wazazi wa mtoto wa kiume wanahisi cha mtoto wao ni chao, na mara nyingine hata cha mtoto wa kike kaja nacho baada ya kuolewa kutoka kwao. Wanasema hukuja na kitu hapa mshenzi, toka vyote vya mtoto wetu. Akili za watu ziko kwenye mali. Sasa kama hili, ndo maana hata mtume hakupewa kulitawalia, akalitawalia Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Sasa ole wako wewe uyakoroge, ujifanye una maamuzi kwenye eneo lako, ufanye tofauti na hivi alivyopanga Allah. Unaingia kwenye anga nyingine, unatafuta ugomvi ambao kwa hakika huumudu, lakini basi tu pumzi ya maisha inakusukuma ufanye dhulma ambayo ingeepukika, lakini kwa ujinga wako unajiingiza katika matatizo. Allah atakupeni ufafanuzi kuhusu haki za wake, na atakupeni ufafanuzi kuhusu haki za mirathi za watoto wa kike. Fi yatama nisai, hasa kwenye watoto wa kike ambao ni mayatima, kafa baba, wako wadogo. Kwa sababu hawa ni watoto wa kike tena wadogo, ikawa nyinyi ndo mmepata leseni ya kuwadhulumu. Hawajui kilichopo. Hata wakikuwa wakubwa wataolewa tu, watakwenda kwa waume zao.
haki yao muiheshimu kama chongo za wakwe zenu. Hii ni haki ya mtoto yatima, ibakie kuwa ni haki yake na itunzwe mpaka mwenyewe akiwa mkubwa apewe mwenyewe, kama tulivyosoma mwanzo wa sura. Mmesomewa aya hizi kwenye kitabu kuhusiana na haki za watoto wa kike mayatima, allati, watoto ambao la tutunahunna ma kataba lahunna, nyinyi wanaume hamuwapi kile walichofaradhishiwa. Mmeambiwa muwape mahari yao stahili, hamuwapi, mnawaoa na hamuwapi mahari, hamuwapi kile ambacho wamefaradhishiwa wapewe. Watarghabuna an tankihuhunna, halafu nyinyi wanaume munapenda kuwaoa hawa watoto mayatima, ndio mmepata ndoa ya dezo, mahari hamna, halafu wanawekwa maisha tu ya kawaida. Japo mwanamume ana pesa, basi anamuishisha maisha ya mtu fakiri asiye na pesa, hali vizuri, havai vizuri, hali ya kuwa nafasi ipo. Kwa hiyo Allah atakusomeeni na hayo pia. Yani maana yake wayuftikum aidan, Allah atakupeni fatwa pia fil yatimati, kuhusu watoto wa kike mayatima, allawati, watoto wa kike ambao targhabuna fi nikahihinna, nyinyi wanaume huwa mnapendelea sana kuwaoa watoto kama hawa, lijamalihinna, kwa sababu ya uzuri wao, au limalahunna, au kwa sababu ya mali zilizopo wako nazo. Unajua mimi mke wangu na cha mke wangu changu, umefahamiana? Kwa hiyo unamchukua mtoto wa kike, umeona ana vijimali, mahari yenyewe unampa chini ya kiwango cha wanachoolewa wanawake wengine, halafu na alicho nacho unachanganya na cha kwako, kinakuwa chako. Allah atakupeni fatwa pia. Targhabuna, mnapenda, fi nikahihinna, kuwaoa watoto mayatima, lijamalihinna, kwa sababu ya uzuri wao. Sema binti huyu mimi nishahangaika kulea, alafu tena aje jamaa mwingine achukue na naoa mwenyewe, maana kamchukua kulea, pengine si mtoto wake, kamlea na ana vyake alivyorithi kwa mzazi wake. Kwa hiyo mlezi anamchukua mtoto yatima akamweka kwenye kifungo cha ndoa, akamuoa, na chake katika mali anajumuisha na mali zake, zinakuwa mali zake. Mwanamke anabaki kuwa ni housewife basi. Kapewa sawa, hakupewa hana pa kwenda kushtaki. Au limalihinna, au mnawaoa kwa sababu ya mali zao, wala tadfauna lahunna muhurahunna, na mnapowaoa hata mahari yao hamuwapi kamilatan, kwa ukamilifu wake. Kama kiwango cha mahari watu wanaoana kwa 5,000,000, basi na huyu naye ukitaka kumuoa mpe kiwango hicho cha siku hizi. Lakini hapa ndo unalazia, utasema huyu 100,000 inatosha, kama si 50,000. Allah hataki hiyo tabia. Fanahahumullahu azza wa jalla, Allah amewakataza wanaume wakati huo, Allah mwenye nguvu na utukufu, andhalika, wasifanye makosa kama hayo. Unamuoa, kama ni halali yako kumuoa, hujakatazwa, lakini kwanza mpe mahari stahili, halafu umtunze kama wanavyotunzwa wanawake, usimdhulumu. Qala Ibn Abbas, na amesema bwana Abdullah ibn Abbas, kana ar-rajulu fil jahiliya, mwanamme katika wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu ilikuwa takunu indahu al-yatima, anaweza kuwa alichukua mtoto mdogo yatima, kitoto kidogo kachukua, kajituma, kalea. Lakini sasa akiona nchungwa untenda, akitapura alenga. Mtoto kishakuwa mkubwa sasa, sema la, mtoto huyu tena aje achukue mtu hapa, huyo hatoki. Kwa hiyo anakuwa na mtu wa mwanamume, anakuwa na mtoto yatima wakati huo kabla ya Uislamu. Fayulqi alaiha thawbahu, anamwekea nguo yake, alama kwamba huyu malingwa. Naona?
Fa idha fa'ala dhalika, akifanya hivyo, lam yaqdir ahadun an yatazawwaja, akimwekea nguo maalum yake huyu mwanamme, ni ishara kwamba mwanamme yoyote hawezi kuja kumposa, anajua huyu kishaposwa tayari, mchumba wa watu. Hiyo ndo mila yao wakati wa ujahilia. Fa in fa'ala dhalika, mwanamme akifanya hivyo, kumpa mwanamke huyu nguo yake, lam yaqdir ahadun an yatazawwajaha abadan, hakuna mwanamme mwingine yote anayekuja kuweza kumuoa mwanamke huyu, kwa sababu kishawekwa alama kuwa ni mke wa mtu au mchumba wa mtu. Fa in kanat jamila, kama huyu binti ni mzuri, kaja katika kafikia umri wa kike, shakuwa mwanamke sasa, anavutia, mzuri. Wa ahabbaha, na yeye mwenyewe aliyemlea kampenda, tazawajaha, anamuoa mwenyewe. Wa akala malaha, mali aliyokuwa nayo huyu binti anakula yeye aliyemuoa, wachukua kuku na mayai yake. Ujahilia ndo walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo mali ya mtoto na mtoto mwenyewe kachukua kwa dezo, basi tena anapeta. Wa in kanat damima, ikiwa si mzuri, binti wenyewe kakuwa mtu mzima lakini si mzuri, yeye mwenyewe ule aliyemlea hakuvutiwa naye, mana ar-rijal, anawazuia wanaume wengine wanaomtaka kuja kumuoa, hata atamuta, mpaka anakufa. Yani yeye kagharimika kumlea, yeye hataki kumuoa na anazuia asije mtu yote kumuoa. Anakufa kama wanavyosema watu wa mjini, anakufa kama mua na utamu wake. Yani atakuwa apitiwe na huo uwari, atakuwa mtu mzima, atazeeka, atafanyaje, lakini haolewi. Ujue katika mazingira ya kabla ya Uislamu kulikuwa na mambo ya vioja. Haya ndio yalikuwa yanafanyika. Fa idha matat, anapokufa huyu binti, atakapokufa, warathaha au warithaha, huyu bwana aliyemlea yeye ndo anakuwa mrithi wa mali zake. Ujahilia huu. Faharrama Allahu dhalika wa naha anhu, Allah akaharamisha tabia zote hizo na akazikataza kata watu wasifanye. Uislamu ndio ulokuja kuleta mabadiliko na ustaarabu unaoonekana sasa. Lakini sasa pia kuna watu wanasema Uislamu hauwatendei haki wanawake, unawadhulumu haki zao. Kwa hiyo Allah akamwambia mtume wake, watakuhoji watu wako kuhusiana na wake na watoto mayatima, lakini Allah atakujibuni, atakupeni ufafanuzi kuhusu wake, haki zao, haki za watoto mayatima ambao nyinyi mnawaoa hamwapi haki zao, mnawadhulumu. Lakini pia Allah atakupeni fatwa walmustadafina min alwildani, fatwa juu ya haki za watoto wa kiume ambao ni dhaifu, hawana mtetezi na wanaishi kwenye mazingira duni ambayo hawakustahiki kuishi hivyo. Kila mtu anaona jukumu lake ni kutunza wanawe aliozaa yetu. Kafa mtu kaacha watoto mayatima hawana ami, hawana shangazi, hawana chochote, wanabaki katika udhalilifu mkubwa. Kwa hiyo kama mnataka fatwa ya dini, Allah atakupeni ufafanuzi juu ya wanaume, watoto wa kiume ambao wanadhalilika. Vipi muwafanyie, muwaondolee idhilali. Wa antaqumu lilyatama bilqisti, jenginelo Allah atakalokupeni fatwa yake, atakuagizeni muwatendee uadilifu mayatima. Wa antaqumu, musimamie, lilyatama, mayatima, bilqisti, kwa uadilifu. Expression hiyo, walmustadafina min alwildani wa antaqumu lilyatama bilqist, ai maana yake wayuftikum fil mustadafina as-sighar, pia Allah atakupeni fatwa, maelekezo ya kutendewa kazi juu ya watoto wadogo wa kiume ambao ni dhaifu.
mustadhafina, dhaifu, wanyonge, asighar, ambao ni wadogo bado, hawana mtu anayewaonea uchungu, anayewaonea huruma. Allah atakuagizeni nyinyi mulio hai wenye mali zenu nini mufanye juu ya hawa. Antutuhum huquqahunna, muwape haki zao. Haki za hawa dhaifu ziko mifukoni mwenu mulio hai, ambao mifuko ina chochote. Wapeni hawa dhaifu haki zao. Yani huyu yatima ni kiumbe wa Allah, baba yake pia ni kiumbe wa Allah. Allah kamchukua baba yake, makuzi ya huyu mkaachiwa nyie mlio hai. Huyo Allah ambaye ndo Mola wenu na ndo Mola wa baba zao na Mola wao kakuagizeni nyinyi mutende kitu kwa hawa. Kwa hiyo imani, kama umemwamini Allah na kama ndo unauliza swali, sasa nifanyeje? Hilo swali jawabu yake hakupewa mtume, asema Allah mwenyewe atakwambieni nini mfanye. Hawa wapeni haki zao. Kwa hiyo haki zao ziko mifukoni mwa watu wenye nacho, mifukoni mwa watu wa karibu. Wawatunze, wahakikishe usalama wao, elimu yao, makuzi yao na kila kitu. Wa antadilu ma'al yatama, jenginelo Allah analokuagizeni mukiwa na watoto mayatima kwenye familia zenu, kwenye himaya zenu, muwatendee uadilifu. Kama unachomtendea mwanao uliyezaa, umtendee na huyu. Kama ambavyo angekuwepo baba yake angemfanyia vizuri, wewe sasa umfanyie vizuri kama unavyowafanyia wakwako. Kuweni waadilifu. Allah ndo anavyosema. Hakuambiwa mtume ajibu, kaambiwa nitajibu mwenyewe. Waambie Allah atakupeni maelekezo juu ya mnachoulizia. Kwa hiyo kama mnataka kweli maelekezo, wa antadilu ma'al yatama, mnatakiwa mutende uadilifu na mayatima, fil mirathi wal mahri, kwenye mirathi na kwenye mahari. Mahari huwa ni mali ya mtoto anayeolewa, hali wali wala shangazi wala ami wala nani. Watendeeni uadilifu kwenye mirathi. Fungu la mtoto wa kiume apewe mwenyewe kama lilivyo, na fungu la mtoto wa kike apewe mwenyewe kama lilivyo. Pametokea kosa kwa huyu mtoto wa kike anaolewa, wapewe mahari yao yanayostahili kwa wakati huo. Isiyo ya huyu yatima tu, lete japo 500, kwa sababu hata huyo aliyemlea naye hataki mafanikio ya mtoto mwenyewe, akamdhalilisha akamtupa tu. Mtendee haki, aishi vizuri. Wakad kana ahlul jahiliya, na walikuwa watu katika wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu, la yuwarithuna sighara wala nisaa. Akifa mtu kaacha mke, kaacha watoto hawarithi wala mke harithi. Wakati wa ujahilia kafa baba, kaacha watoto wa kiume na wa kike wadogo, hawarithi wote, watoto hawarithi. Hiyo ndio ilikuwa wakati wa ujahilia. Wayakuluna, na walikuwa wanasema wanaume wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu, walikuwa wanasema kaifa nu'ti almala man la yarkabu farasan, tutampaje mali mtu hata kupanda farasi hawezi. Yani huyu mali ataifanya nini? Mali nichukue mimi najua kutumia, huyu mwache tu, hana haja ya mali. Kwa hiyo inavurugwa mali na wajanja wa mjini. Hawa wakikuwa hapana kitu, ndo hawapewi tena chochote. Uislamu umekuja kuambia watu wabtalul yatama, nyinyi mnaolea watoto mayatima na wakawa wazazi wao walipofariki wamewaachia mali, zitunzeni mali zao na muwe mnawapa elimu, maarifa, skills za kuendeleza mali, na muwafanyie mitihani, muwapime akili zao, hata idha balaghu nikaha, mpaka watakapofikia umri wa utu uzima, umri ambao atastahiki apewe mke, kisha bale. Waleeni na muwatunzie mali zao kwa muda wakiwa wadogo,
hata idha balaghu nikaha, mpaka wabaleghe, wafike umri wa kuoa au kuolewa, ila akhir al-aya. Uislamu ndio umekuja kusema hivyo. Kwa hiyo ukisema huruma yako, huyu mzee kafa, mama peke yake hawezi kulea watoto, namsaidia hawa watoto, lakini kafa baba yao, kaacha mali. Akishakufa mtu aliyekuwa na tasarrufu kwenye mali yake inarithiwa baada ya kutoa madeni anayodaiwa au wasia aliyohusia, na gharama nyingine zinazostahiki zitoke kwenye mali yake, inarithiwa mali ilobaki. Sasa kila anayestahiki kurithi fungu lake lipo. Fungu la huyu mtoto yatima unomchukua, kama ndo umemchukua na ukawa unachukua na mali yake, wewe uliendeleze hii mali, uiendeleze. Asijifikia utu uzima ukamuuzia hamna kitu, mali yako yote ndo uliokula hapa na kuvaa katika umri huo uliokaa kwangu. Hapana, umtunze yeye, umtunzie na mali yake. Akishakuwa mkubwa, ukimwona ana uwezo wa kuiendeleza, umkabidhi mwenyewe. Akishakuwa mkubwa tu mkabidhi. Qur'ani ndio ilivyosema, ndio hiyo wa mayutla alaikum. Haya mmeshasomeshwa kwenye Qur'ani. Sasa tena mkifanya mnavyotaka, mnafanya mnavyotaka. Kafa mtu anarithiwa, kila mtu ana fungu lake, na huu urathi kautawala Allah mwenyewe, hajaachiwa mtu atumie akili yake, kila mtu apewe haki yake. Halafu kama hawajawa na uwezo wa kutunza haki zao, wanaozichukua waziendeleze, wazitunze wenyewe, wakiwa wakubwa wakabidhi. Wao walikuwa wanasema kaifa nu'til mala man la yarkabu farasan wala yahmilu silaha, tunampaje mtu mali ambaye hawezi kupanda farasi, hata kushika silaha hawezi? Ya nini huyu mali? Kwa hiyo mali wanachukua wenye kuweza kupanda farasi na kushika silaha. Wala yuqatil aduwa, tutampaje mali mtu ambaye hawezi kupambana na adui? Vigezo vitatu katika maneno yao. Wanasema la yarkabu farasan, huyu bado hata kupanda farasi hawezi, bado mdogo. Wala yahmilu silahan, hawezi kushika silaha. Wala yuqatil aduwa, tukivamiwa huyu hawezi kupambana na adui. Kwa hiyo hahitaji mali, wanakula wenyewe wenye uwezo. Fanahahumullahu, Allah ndo akawakataza katika Uislamu wasiendeleze tabia hizo. Fanahahumullahu an dhalika, Allah akawakataza tabia hizo. Wa amarahum, na akawaamrisha, au ndo tumeamrishwa mpaka leo, ayutuhum nasibahum, wanaostahiki chochote kwenye mirathi wawape fungu lao, minal mirathi, katika mirathi. Hiyo ndo hikma yake. Aya imemalizia kwa kusema wama tafalu min khairin fa inna Allaha kana bihi alima. Pamoja na haya maagizo, lakini khairi yoyote mtakayoifanya muelewe Allah anaijua. Kama hii khairi ya kumhudumia huyu mtoto yatima si wako, lakini kakaa kwako kala chakula ulichokuwa unakula, ulimvisha nguo, ukamfanyia chochote, kaumwa ukamtibu, na pengine gharama hizo zinatoka kwenye mali yako mwenyewe yake, ukamtunzia. Hiyo ni khairi kubwa sana umefanya, na Allah anasema hapotezi chochote katika ujira wa khairi. Faman kana ghaniyan falyastafif, aya tulikotokea huko. Mtu aliyechukua mali ya yatima, kama mwenyewe ana uwezo mzuri, anamudu maisha ya yatima, aione hivyo hivyo kama chongo ya mkwewe, asiitie mkono, lakini aitunze, aiendeleze. Waman kana faqira, lakini mtu ambaye ni fakiri, falyakul bil ma'rufi, anaweza akala hiyo mali ya yatima, lakini kwa wema, kidogo kidogo. Sio uile mlo wa kuitokomeza akaja akakuwa unamuuzia hamna kitu. Endeleza mali yake, toa gharama za uendeshaji, kula wewe, lakini na mali iwe ipo kama fakiri. Lakini kama una uwezo,
inapendeza wewe cha yatima usitumie chochote, utumie vyako kumtunza yatima, na ukifanya hivyo kheri yoyote ulioifanya Allah anaijua, haipotezi. Imefahamika vizuri eh? Ndo aya ilivyomalizia, wama tafalu min khairin, chochote cha kheri mtakachofanya, fa inna Allaha kana bihi alima, hayo Allah anajua. Uligharimika hichi, ulifanya hichi, ulifanya hichi, hiyo hupotezi, vyote unalipwa. Sasa na dhulma ndo hivyo hivyo, Allah hasahau, atakulipa tu, hata dhulma ndogo ukifanya atakulipa. Ndo maana yake. Kwa hiyo naona kwa leo tuweke hapo, tutakuja kuondokea na aya inayofuata kwenye darsa ifuatayo biidhnillah taala. Ila narudia tena kama dasturi, bismillahirrahmanirrahim. Waman ahsanu dinan, hakuna mtu aliyeshika dini vizuri, hakuna mtu mwenye dini nzuri, mimman aslama wajhahu lillahi, kumshinda mtu ambaye kwa hakika kajisalimisha kwa Allah, yuko mbele ya Mola wake kajitupa kikamilifu, wa huwa muhsinun, tena akawa ni mtu mwenye kufanya ihsani, anatekeleza ibada zake vizuri. Wataba millata Ibrahima hanifa, alafu dini yake, maisha yake, mwenendo wake akafuata mwenendo wa Ibrahim aliyekuwa ni mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Watakhadha Allahu Ibrahima khalila, na ieleweke kwamba Allah kwa sababu ya uzuri wa dini ya Ibrahim, Allah alimpenda akamfanya rafiki yake wa karibu. Yani muumba kamfanya kiumbe wake rafiki. Ibrahim lakabu yake anaitwa Khalilur Rahmani, ni rafiki wa karibu wa Allah mwingi wa rehema, kwa sababu ya tabia yake nzuri. Kwa hiyo anayetaka na yeye apendwe afuate tabia ya Ibrahimu, atapendwa. Ndio maana yake. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni milki ya Allah vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Wa kana Allahu bikulli shay'in muhita, na Allah kila kitu anakifahamu kwa undani kwa elimu yake. Wayastaftunaka fi nisa'i, na ewe mtume watu wanakutaka ufumbuzi juu ya haki za wake. Qulillahu yuftikum fihinna, waambie Allah ndiye atakayekupeni ufumbuzi wa haki za wake, na sio haki za wake peke yao, pia atakupeni ufumbuzi wa ma yutla alaikum fil kitabi, yale maelezo mliosomewa kwenye kitabu. Kuna aya nyingi zenye maagizo ya Allah kwenye kitabu hiki cha Qur'ani, fi yatama nisai, zinazohusu haki za watoto yatima wa kike, watoto wa kike mayatima. Allati, watoto ambao la tutunahunna ma kutiba lahunna, hamuwapi kile walichoandikiwa. Wanapofika umri wa kuolewa hamuwapi haki zao. Watarghabuna an tankihuhunna, na nyinyi mnapenda sana kuwaoa. Tuikaja mwanzo wa sura tumesoma aya ya 3 naona, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, kama mnavoogopa kutokutenda uadilifu kwa mayatima, ogopeni pia kutokutenda uadilifu kwa watoto wa kike mayatima. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i, mnapenda sana kuwaoa watoto mayatima kwa sababu ya urahisi, lakini kama mnaogopa kwa Allah madhara ya kutokuwatendea haki mayatima, bora muoe wanawake wengine mliowapenda zaidi, masna, wawili wawili. Yani unaweza ukawa na wanawake wawili pamoja, ndo masna. Wa thulatha, unaweza ukaoa wanawake 3 kwa pamoja. Wa rubaa, unaweza ukaoa wanawake 4 kwa pamoja. Yani ukawa una ndoa ya wake 4 au 3 au 2 unaowapenda,
Ogopa kumdhulumu mtoto yatima. Kama matamanio yako unahitaji mke zaidi, oa mwingine, kuliko kumuoa huyu ukamdhulumu ukajitia mashakani. Fa in khiftum alla ta'dilu, mkiogopea sitokuwa muadilifu kwa mke zaidi ya mmoja, fawahidatan, tosheka na huyo mmoja, huyo. Kama unaogopa kwa Allah, tosheka na mke mmoja, maana hata hao wawili au watatu watakupelekesha pabaya usipowatendea haki. Ni kosa ambalo halivumiliki. Kwa hiyo ukiogopa kutokuwa muadilifu, basi bora utosheke na mke mmoja. Ni maagizo ya Allah mwenyewe hayo. Au ma malakat aymanukum, au mtosheke na yule mkono wa kuume umemmiliki. Dhalika adna alla ta'ulu, mkifanya hivyo inapelekea msifanye jeuri au dhulma kwa wanawake. Kwa hiyo Allah atakupeni fatwa kuhusu wake kama wake, na atakupeni fatwa kuhusu watoto mayatima wa kike ambao mnapenda kuwaoa lakini hamuwatendei haki. Atakupeni Allah fatwa yake. Wal mustadhafina min alwildani, pia Allah atakupeni fatwa juu ya watoto wa kiume ambao ni dhaifu, mnao wadhulumu haki zao. Wa antaqumu lilyatama bilqisti, na mwisho Allah anakupeni wasia, msimamie watoto mayatima na muwatendee uadilifu. Msimamie malezi yao kwa uadilifu. Wama tafalu min khairin, na chochote cha khairi mtakachofanya katika malezi yao, matunzo yao, mali zao, chochote cha khairi mtakachofanya, hiyo ni amali njema. Fa inna Allaha kana bihi alima, hakika Allah anaijua hiyo khairi mliofanya, haipotei, ataitunza na atawalipa. Kwa hiyo anayependa amali njema ndo hizo. Kama mnataka maelekezo ndo hayo, mnatakiwa mnyoke, muwe na ustaarabu, mtende haki na uadilifu kwa hawa viumbe dhaifu, wake, mayatima wa kiume na wa kike, na muwe mnabidii ya kupenda kufanya khairi, muwe na ihsani.